Lakini singekuja na zabudu, nikuja nawe inamaanisha nimekuja offense. Sijakuja hivi, nimekuja in peace. Lakini kitu alikuwa ameanza hapa. So ndapiga tu dere. Okay, so tonight, which message would you send to Bein? I'll tell Bein that he's witchcraft. He's witchcraft. Uchawi yake haitafanya kazi. Yeah. He's, you know, jealousy and selfishness is a type of witchcraft. Uchawi zake za kukataza vijana wadogo waendelee haitafanya kazi. Uchawi zake za kukataza 75% isipita haitafanya kazi. Sisi tutapitisha parliament yake, hata KCC yake. Mimi hata hapo siwezi kukataza kuingia. Juu sasa ndaingia KCC, sasa ndio so first. Unaelewa? Ndio ndaingia KCC. Alafu nikiingia KCC nasema, "Oh, ni kina nani? On so first ni waangalie tu." Lakini mimi niko KCC, unaelewa? So we are Kenyans and we can go anywhere. Una get? So hizo vitu mnasema persona non grata, hizo ni mbwembwe. Hizo ni zinaitwa hot air. Hot air. Where's the ban president, bro? Where's the ban president? Thank you very much. Kuna mali tuafika mtu wakumu na mwita soja, general, wako na jina zao, ama officer. Alfa Bravo. Kwa sasa mnaweza waita umba. Juku na mali, wacha tuvuke mwaka. Mtawapeleka pole pole, mtajua mpaka bei, jina, mtazizoea. Mtaziona sana. Hakuna mali wanaenda. So, tuwapeleke pole pole tu. Pole pole. Shele. Asante sana. Asante sana.